miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Amen. Tembea amka ukatembee huko na kule. Kumbuka hiyo ndio bado tuko hapo katika wazo letu. Tusome Ufunuo 8:1. Ufunuo 8:1 ndio tuweze kuketi Ufunuo 8:1. Hata alipoifungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Alipoifungua muhuri wa 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Alafu tusomee Ufunuo 10:1 hadi 7. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upindo wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Na alipolia zile ngurumo 7 zikatoa sauti zao. Hata ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7, usiandike. Yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa 7 atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen. Tuombe. Bwana, tunakushukuru sana, umetupa nafasi nyingine kuweza kuja ili tukakuwa na kushirika na wewe katika neno lako. Hata tunaona Bwana Yesu Kristo umetusaidia kwa hali ya mili hii, tumeweza kukaa katika usalama Bwana, ukitupatia na umetujalia yale ambayo Bwana Yesu Kristo ni ya maisha haya. Bwana wa neema na wa rehema, tunakushukuru zaidi ya yote kwa sababu umedumisha imani katika mioyo yetu. Na hiyo ndio imetulete asubuhi ya leo ili tuwe na wakati Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa yote. Sasa tenda nasi yaliyo mapenzi yako, tusamehe makosa yetu yote, tuondolee chochote ambacho Bwana kitaweza kuasa ufunuo wako kupitia katika neno lako utufikie. Bwana, hata tukilete haja zetu mbinguni mwako, ukatupa imani tuweze kuamini na kupokea kila mmoja kulingana na mahitaji yetu nayo. Asante sana kwa yote, tunajiachilia mikononi mwako. Tusamehe makosa yetu yote, tunaomba Bwana Yesu Kristo, tukiuliza utuinue kiwango kingine kila mmoja kwa ajili ya kujiandaa kwa kuja kwako kama vile neno lako Bwana Yesu Kristo limeahidi. Asante sana kwa yote, sifa na utukufu sikurudie, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen. Tutazaketi. Tunamshukuru Bwana kwa nafasi hii ametupatia asubuhi ya leo kuweza kuja kwa ajili ya neno. Na tunamshukuru Bwana kwa kumpa dada wetu Kibe nafasi na kuweza kututembelea kwa Kibe. Karibu. Bwana akubariki.
lakini anakuaga huko upande wa Gilgil. So lakini ninamjua na wengine wetu tunamjua. Alipata nafasi akakuja kushiriki pamoja nasi. Tunamshukuru sana, tunamshukuru Bwana kwa yeye hiyo nafasi ya kuja. Amen. So leo tutaendelea na wazo letu katika muhuri wa 7 kwa sababu kumbuka ilikuwa ni tukitembea hiyo nchi. Hapo ndipo tumesoma vile Mungu alimwambia Ibrahim atembee katika hiyo nchi ya Canaan, kwa sababu ilikuwa ni urithi wake na uzao wake. Na tumeona sisi ni uzao wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa na uzao wa kawaida kupitia kwa Isaka mbegu yake, na uzao wa kiroho kupitia kwa Yesu mwanawe. Na hao wote wawili walizaa. Isaka alizaa na Yesu alizaa, na kila mmoja alikuwa na urithi Mungu alimpa Ibrahim. Tuliona hivyo, tukaona pale tulisoma, kumbuka Mungu akiingia katika agano na Ibrahim agerithi na mbegu yake na uzao wake in their generations. Alafu sasa sisi tukaona Isaka akirithi Canaan ya kawaida. Isaka alimrithi mambo ya kawaida, akarithi hiyo nchi. Naye Yesu alirithi mambo ya kiroho. Unaona, urithi wa Yesu ulikuwa ni wa kiroho. Sasa tukaona sasa hapo Ibrahim akiambiwa tembea katika hiyo nchi, ni urithi wako. Na tulimuona ndugu Branham Sunday akituambia nchi yetu ya ahadi inakuja, akisema tusimame kama Joshua na Karen. Nchi yetu ya ahadi inakuja, tuione. Kwa hivyo sisi nasi tuna nchi yetu ya ahadi. Na tunajua hiyo ahadi ni muhuri wa 7 wakati, kwa sababu bibi harusi wa Kristo mwenye amemrithi Kristo, kumbuka alitoa mke kwa watu wa mataifa. Kwa watu wa mataifa. The bride is a Gentile, ni mtu wa mataifa. Na tunamuona katika hizo nyakati 7 za makanisa, 7 church ages, kila kisasi pakiwa na sehemu ya bibi harusi mwenye anarithi. Wakati wa Efeso wakarithi Efeso, unaona bibi harusi alirithi ahadi ya Mungu wakati huo. Wakati wa Smyrna bibi harusi akarithi. Hiyo ndio ilikuwa sehemu yake katika nchi ya ahadi. Wakati wa Pergamos akarithi, kuja mpaka wakati wa bibi harusi, bahali ambapo naye anarithi muhuri wa 7, unyakuzi na yale yote yenye yako katika muhuri wa 7. Huo ndio urithi wetu, tunajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Huo ndio urithi wetu. So sisi nasi tumekuwa tukitembea katika hiyo nchi yetu, tukiuweka wazi muhuri wa 7 ndio tuuelewe. Kama vile alimwambia Ibrahim, tembea huku, tembea kule, uione hii nchi, kwa sababu ndio urithi wako. Nitakupa pamoja na mbegu yako, uzao wako. Tumekuwa tukitembea katika muhuri wa 7, na hata leo tutatembea, sababu tutaendelea tu tukitembea katika muhuri wa 7, tukielewa yale ambayo ni yetu katika hilo neno. Na utaweza niuliza, ni kwa nini tunafanya hivyo ndugu mwangu? Ndio tuweze kupata imani, tujenge imani. Kumbuka imani ya unyakuzi iko chini ya muhuri wa 7, na sisi ndio tunaishi wakati wa kuja kwa Bwana. Amen. Sasa sisi tunajenga imani yetu, imani yenye ametupa kwa ufunuo. Wakati tutafika kuongea hayo tutayaona. Lakini kumbuka neno linasema imani huja kwa kusikia neno. So vile tunasikia ndio tunaongeza imani yetu. Ndio tunaendelea kukua katika hiyo imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. So tutaendelea na yale ambayo pale tuliwachia Sunday, God willing. Alafu ukitaka hizo jumbe, kumbuka Kamau aliweza kusucceed, alipambana sana. Sasa ziko kwa YouTube. Ukienda kwa YouTube utasipata.
Tamuuliza tu hiyo site pale ameziweka. Although tutabadilisha hiyo nini ndio iwe rahisi ku access. Tutabadilisha kidogo, lakini as of now ukienda utapata kwa hiyo site hizo jumbe nilikuwa nikiziona hapo ukitaka kusikiza. Tumeziweka kwa Kiswahili kwa sababu tuna haja na wale ambao tutaweza fikia kwa Kiswahili. You know, na wengi wenye tumehubiria na wao ni wako pahali wanaweza sikiza. You know, wale wenye wanaweza sikiza kwa Kiswahili, you know, ni rahisi kuendelea kupata kutoka kwa, although hatutakuwa tukiweka zote for sure, tutakuwa tukiweka pengine those of importance. Lakini kama pengine haukupata nafasi, haukuwa hapa tukihubiri na pahali una network, utaweza in the comfort of your home utaweza pata huo ujumbe na usikizi. Unajua wakati wa kuhubiri saa nyingine mambo mengine upita. Ungetaka kutulia, you meditate upon those things. Utaweza kaa ukitulia. Na unajua wewe una sehemu yako katika ahadi hii. Mimi nina sehemu yangu. Na kulingana na sehemu yako Bwana ataweza endelea kukufunulia yale ambayo yanakuhusu katika neno lake, kwa sababu anatuhudumia zote. Amen. So wakati uko umeketi unasikiza, ufunuo wa Mungu uendelea kuja kwako kukuhusu. Amen. So ninaamini Bwana atakusaidia ukifanya hivyo kama ungetaka, that is kama ungetaka. So tulikuwa tumetembea mpaka wapi? Tulitembea tukiona vile ndugu Branham anasema muhuri wa 7 wakati ungelipuka. Nakumbuka tukisoma hiyo katika ujumbe wa nabii. I don't know whether it's necessary we read it again. Unaona, ukilipuka unatoa nyota 5. You remember Brother Branham akisema hivyo. Unaona? Pale alisema katika The Seven Seal Book, kitabu cha mihuri, anasema muhuri wa 7 paragraph 231 anasema we must remember that this 7th seal is the end of time. Ati tunatakiwa tukumbuke huu muhuri wa 7 ndio mwisho wa wakati. Amen. Of all things, wa kila kitu. Hiyo tuliipata. That's right. The things written in the 7th seal book sealed up. Yale mambo yameandikwa katika kitabu cha muhuri katika kitabu cha mihuri ikatiwa muhuri. Of the plan of redemption before the foundation of the world. Mambo ya mpango wa ukombozi kutoka kabla ya msingi ya ulimwengu. It every bit ends. Inaisha yote. Na tulichukua nafasi, utaisikiza ukifuata katika ujumbe utasikia inaisha vile anasema. Chochote ambacho kina wakati ndani yake, chochote ambacho kina material ya wakati ndani yake. So ni kumaanisha nini? Ukienda katika Biblia mwanzo inasema in the beginning God created the heavens and the earth. Chote ambacho kina wakati, kumbuka, kinafika mwisho. Tuliona nini? Tuliona hii ikiwa ni mviringo ya umilele, eternity. Hii ni umilele. Ndugu Branham anasema ni kama mzunguko, umilele. Alafu Mungu akatenga wakati, time. Wakati. Kutoka katika umilele akatenga wakati, tunajua hivyo. Alafu katika wakati sasa akaumba. In the beginning God created. Mungu akaumba katika wakati. Yale yote na ni nini hasa Mungu alitoa, aliumba? Ni nini alilete? Ni kile kilikuwa katika mawazo yake. Amen. At the back of his mind. Akiwa Elohim. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Akiwa Elohim alikuwa na attributes katika mawazo yake. Alikuwa na mawazo. That's right. Na alidumu peke yake milele akiwa na mawazo yake. Tunajua hivyo. Alafu tunaona ndio tuipate kama urithi wetu. Alichukua hiyo sehemu ya Elohim, hiyo him, akampa Abraham, ikawa Ham. Tunajua hivyo. Amen. Akampa Abraham, akaitwa Abraham. Akawa sasa baba ya mataifa. Abraham. Na sasa Mungu alimpa Abraham hiyo sehemu, alafu akaingia katika agano na yeye angemrithi. Tuliona hiyo akiwa Abraham.
Sasa alikuwa tayari amepata hiyo Elohim, na hiyo ndio ilikuwa na mawazo yote ya Mungu. Sisi tulikuwa hapo, ndio sababu sisi ni wa uzao wa Yesu. Kwa sababu ona, Abraham alimrithi hiyo sehemu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Okay. So ikawa sasa Abraham tunaweza rithi, si kwa uwema wetu, lakini muhuri wa 7 tumeurithi kutoka kwa Mungu. Na sisi ndio wana na binti wa Mungu wenye tulikuwa katika mawazo ya Mungu kabla ya msingi ya ulimwengu. Amen. Sasa tunarithi kilicho chetu katika neno. Sasa tukaona katika wakati huu yale, kumbuka hii Mungu alitoa katika mviringo wa umilele wake. Akatoa wakati, alafu akalete uubaji. In the beginning God created the heavens and the earth. Akaumba katika wakati. Unaona sasa, katika wakati, hiyo wakati. Sasa ndugu Branham hapa anatuambia yote sasa inaisha. Chochote ambacho kina quality ya wakati kinaisha. Muhuri wa 7 ndio unafika mwisho. Ndio sababu unaona hata sisi mwisho wetu ni kubadilishwa mili hii. Kwa sababu ile mili yenye tulipewa ilikuwa ya wakati. Alimuumba Adam kutoka katika wakati. So lazima tutoke nje ya wakati, kwa sababu tutaingia na katika umilele tukiwa na mili mingine sio hii ya wakati. Naelewa? Tumechukua muda tukieleza hiyo. So chochote ambacho kina wakati ndicho hicho ndugu Branham anasema kinaisha. It every bit ends. So ni kumaanisha, angalia, Mungu upande huu akiwa nani? Akiwa Elohim na mawazo yake ikiwa ndani yake. Alafu katika wakati akatoa hiyo mawazo yote. Sasa upande huu tunampata akiwa na mawazo yake imedhihirishwa, manifested. Attributes zote zenye zilikuwa ndani yake sasa ametoa. Akatoa miti, akatoa nyasi, akatoa wanyama, akatoa ndege, akatoa wana. Akatoa wana. Na kwa sababu Adam babu yetu aliasi, sasa hangeweza kumzalia Mungu wana vile Mungu alikuwa amepanga. Unaona? Sasa sisi tukabaki na tumezaliwa na Adamu wa pili. Mpango wa Mungu ukiendelea. Kwa sababu wewe umesikia ukiitwa, mimi nimesikia nikiitwa, na neno la Mungu, jina langu chini ya muhuri wa 7. Kama vile Mungu alimuumba Adamu, akamuongea Adamu wa kwanza, sasa ameitana na wana na binti wameitika. Sisi tumepatikana. Sisi tumezaliwa kwa neno. Kama vile Adamu wa kwanza alizaliwa kwa neno. Tumezaliwa kwa neno. So unaona, sisi ndio tunamalizia. Kwa sababu Adam hangeweza kumzalia wana kwa neno. Sasa tulikuja duniani katika njia ya uasi, lazima tungezaliwa mara ya pili. Tungezaliwa mara ya pili. Na sisi ndio tunamalizia. Muhuri wa 7, bibi harusi mwenye anatoka ndio wa mwisho. Ndio pale kilele tunajua. Ndio sababu unasikia ndugu Branham akisema it every bit ends. Inaisha. So chote ambacho kilikuwa katika wakati upande huu anakitoa. Dots alisema hivyo, manifested. Dots manifested. So it every, kwa sababu hatuongei kuhusu hii, let's not spend a lot of time there. Turudi katika muhuri wa 7. Lakini ni mzuri ukielewa. Na ukiwa na nafasi, chukua muhuri wa 7 usome. Chukua kitabu cha mihuri, usome pole muhuri wa 7. Ndio uelewe yale ndugu Branham anasema hii. Alafu ukiwa na nafasi uende katika kitabu cha Hebrews usome, uelewe ndugu Branham vile anamtoa kutoka katika kabla ya wakati. Huyu Elohim, kumbuka kisima kikubwa cha Roho Mtakatifu, the great fountain of spirit, vile anamtoa kule. Alikuwa akitoa michirizi yake, tuliona hapa wakati moja. Michirizi 7, unaona? Rangi 7 za upinde wa mvua.
michirisi 7 ikitoka ndani yake, kisima kikubwa cha Roho Mtakatifu. Unaona? Alafu hicho kisima katika wakati sasa ikawa Logos, akakuja katika nuru akawa Logos. So angeongea akiwa Logos, the word. Tunaelewa? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. So wewe soma, lakini wacha tuendelee na muhuri wa 7 ndio tuanze tupate wazo letu leo. So every bit ends. Ndugu Branham anasema inaisha, kila kitu chenye kilikuwa katika huo muhuri wa 7 inaisha. Okay, nisome hapo. Every bit ends. It is the end, ndio mwisho. It is the end of the struggling world, ndio mwisho wa dunia yenye inayubayuba. It is the end of struggling nature, ndio mwisho wa maumbile yenye inayubayuba. It is the end of everything, kila kitu kinaisha. In there, it is the end of the trumpets, ndio mwisho wa tarumbeta hapo ndani. It is the end of the vials, ndio mwisho wa vitasa. It is the end of the earth, ndio mwisho wa dunia. It is even the end of time. Hata wakati unafika mwisho katika muhuri wa 7. Alafu tukaona akisema okay, najaribu ku background kidogo ndio tushike wazo hilo twende nalo katika ujumbe wa leo. Kumbuka yeye akisema hivi, paragraph hapo paragraph 2 anasema it's just like firing a rocket into the air. Ni kama kulipua rocket katika anga, and that rocket explodes here, na hiyo rocket inalipuka, and it goes up and then explodes again. Inaenda inalipuka, it puts out 5 stars, inaweka nyota 5. One of those stars explode. One of those stars explode and blows out 5 stars from it. Moja ya hizo 5 inalipuka tena, inatoa zingine 5. And then one of them stars explodes and blows out 5 stars from it. It fades on out. Inaenda ikilipuka inatoa 5. Alafu moja ya hiyo ikilipuka inatoa zingine 5. Tuliona hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Muhuri wa 7 ukilipuka hiyo. Nakumbuka ndugu Branham alituambia hesabu ile Mungu ametumia kwa muhuri wa 7 ni 3 na 7. Tunakumbuka akituambia hivyo, ametumia 3 na 7. Kumbuka tulisoma. So inalipuka inatoa 3, inalipuka inatoa 7. Moja ya hizo 3 ikilipuka inatoa zingine, kwa sababu hiyo ndiyo hesabu ametumia. Hata yote inaenda ikilipuka ikiishia umilele. Okay, na tukaona hivi ndio tuende vizuri kwa sababu ya haraka. I'm just background ikibuka. Tukaona hivi wakati muhuri wa 7 ulilipuka, sababu tulisoma ndugu Branham akituambia by the grace of God. Wakati ulilipuka, wakati ulivunjwa, that is, uliona akituambia yeye alipata ulikuwa na sehemu 3. Tunakumbuka yeye akituambia hivyo. Acha tusome kidogo tupate wazo hilo mzuri tuende nalo. Huo muhuri wa 7. Nasema hivi, paragraph 248 kitabu cha muhuri wa 7 anasema hivi, and now as certain as I stand in the platform tonight, I had the revelation. Just a minute, nirudi nyuma kidogo. Anasema hivi, tuanze paragraph 242. Anasema and those who, just a minute, nataka tuanze pahali mzuri. Paragraph 244 anasema all the hosts of heaven was silent for this half an hour. Ati wote mbinguni wakakimia kwa muda wa hii nusu saa. When this seventh seal mystery in the book of redemption was broke open. Ati wakati hii siri kuu katika kitabu cha ukombozi, when this seventh seal mystery in the book of redemption was broken. Wakati hii siri ya 7. So anaongea kuhusu siri ya muhuri wa 7 katika kitabu cha ukombozi ilivunjwa.
anasema think of it but it's broke. Atafikiria lakini imevunjwa. Na tukaona na wewe hakuna wazo sasa mtu ataweza ingiza ati muhuri wa 7 haujafanya nini? Haujavunjwa, kwa sababu ndugu Branham anasema umevunjwa. Amen. Yaani hiyo wazo ati tukae tukiwa waaminio, tubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, tuendelee makanisani, tumeamini ujumbe wa nabii, kwa sababu muhuri wa 7 haujavunjwa, na ndio utavunjwa ndio ulete unyakuzi. Muhuri wa 7 tayari umefanya nini? Umevunjwa. Anasema it's broke. The ram breaks it. Mwana kondoo ameuvunja. You know what? Ati unajua nini? They were awed by it. I believe they didn't know there it was. They just stopped. Ati unajua nini? Walishangaa naye, hawakujua. Ati unaona ilisimama. Anaendelea kusema hivi. So why? What is it? None of us know, but I'm going to tell you my revelation of it. Kumbuka tulisoma. Ati ni kwa nini? Ina nini? Ilivunjwa. Ina nini? Anasema hatujui, lakini nitawaambia ufunuo wangu kwake. Alafu tukaona akisema and now. Anasema and now, pale tulikuwa tusome paragraph 248. And now, as certain as I stand in the platform tonight, I had the revelation that revealed. Ati vile nimesimama katika mibala nilipata ufunuo wa kile kilifunuka. Anasema it's in a threefold manner. Ati iko katika utatu. Iko katika utatu ama iko katika hatua tatu. Anasema that I will speak to you by God's help of a fold of it. Ati na sasa kwa neema ya Mungu nitawaongelesha kuhusu sehemu moja, hatua moja, hiyo sehemu moja. And then let's go over that first. Here is the revelation. Ati na sasa tuende kwa hiyo kwanza. Ati huu ndio ufunuo. To begin with, what I want to tell you, kile ningetaka kuambia, what it is, what happens is that those 7 thunders that he had thunder and was forbidden to write, that's what the mystery is, laying behind those 7 consecutive thunders rolling out. Ati anasema ati kile kilifanyika ni hizo gurumo 7. Hizo gurumo 7 zenye ziliguruma na akakatazwa kuandika. Hiyo ndio siri yenye ilikuwa nyuma ya hizo gurumo 7. Hiyo siri. So what is Brother Branham saying here? Anasema I want to tell you what it is. What happens, those 7 thunders that he had thunder and was forbidden to write, that's what the mystery is. Hizo gurumo 7 zenye ziliguruma na akakatazwa kuandika, hapo ndio siri iko. So hiyo moja yenye anaongea juu yake kwa hizo 3. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kufunguliwa kwa hizo, ama hatua ya kwanza katika kufunguliwa kwa muhuri wa 7 tuliona ni hizo gurumo 7 zikiguruma. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Okay. Alafu tukaona akiendelea kusema hivi. Nataka kusomea. Ni hizo gurumo 7 zikiguruma. Akaendelea kusema hivi. 391 nasema, and now do you notice, ati sasa angalia, on the opening of this 7th seal, it's also in a threefold mystery. Na kufunguliwa kwa huu muhuri wa 7 huko katika siri ya fumbo 3. This one I will speak and have spoke that it is the mystery of the 7 thunders. Hii moja nitaongea na nimeongea ni siri ya hizo gurumo 7. The 7 thunders in heaven will unfold this mystery. Gurumo 7 mbinguni tafunua siri hii. It will be right at the coming of Christ, because Christ said no one knew when he would return. Na itakuwa ni wakati wa kuja kwa Bwana, kwa sababu hakuna mtu anajua kuja kwa Bwana. Kwa hivyo Brother Branham anatuelekeza hapa na kuonyesha muhuri wa 7 wakati ulivunjwa ulikuwa na sehemu 3. Na sehemu ya kwanza yenye ametupa ufunuo wake ni hizo gurumo 7, na anatuambia hizo gurumo 7 ni kuhusu kuja kwa Bwana. Sababu anasema hivi
ndio tukisoma kidogo, nasema hivi. Katika ujumbe wa Souls in Prison Now, hiyo iliyo katika gereza, paragraph 33, anasema the Lamb took his book when the seventh seal, just ready for it to be opened. The sixth seal, remember, he hid the seventh seal from us. Mwanakondoo akachukua kitabu ndio afungue muhuri wa 7. Anasema ikiwa tayari kufunguliwa muhuri wa 6, atikumbuka alificha muhuri wa 7 kwetu. He wouldn't do it, hangefanya chochote. When the angels stood day by day telling it, wakati malaika wangekuja wakiniambia muhuri wa 7 alificha, but then he wouldn't do it on that one. Kwa hiyo akaficha. Anasema said there is silence in heaven, ati alisema imekimya mbinguni. Sikiza vile ndugu Branham anasema, no one knew it was the coming of the Lord. Ati hakuna mtu alijua ilikuwa ni kuja kwa Bwana. So muhuri wa 7 hiyo yenye aliona ilihusu kuja kwa Bwana, kwa sababu katika huu ujumbe wa Feast of the Trumpets, katika karamu ya tarubeta, paragraph 22, anasema hivi, because the seventh seal there was silence. Feast of the Trumpets, paragraph 22, anasema because the seventh seal there was silence, no one knew that was the minute or hour that Christ would come as he revealed to us. Ati hakuna mtu alijua hiyo ndio saa Kristo angekuja kama vile ametufunulia. Kwa hivyo kwa kifupi tutaweza sema hivi tukiendelea. So muhuri wa 7 ulivunjwa. Ndugu Branham alipata ufunuo wake, akaona huko katika utatu. Okay. Ile sehemu ya kwanza yenye alipata ufunuo anaieleza ni ngurumo 7. Na anasema ngurumo 7 ni katika kuja kwa Bwana. So hiyo kimya ya nusu saa ilihusu kuja kwa Bwana. Tuliona hivyo wakati tulikuwa tunaanza haya mahubiri. Hiyo kimya. Na tukaona Brother Branham akisema muhuri wa 7, hiyo kimya ya nusu saa iko katika Ufunuo 8:1, ndio Ufunuo 10. Ndio Ufunuo 10. Kumbuka tuliona hiyo. So wakati inasema katika Ufunuo 8:1 imekimya kwa muda wa nusu saa, tukaona yeye akituambia sasa tuhame kutoka katika Ufunuo 8:1 tuende katika Ufunuo 10. Kwa sababu katika hiyo kimya ya nusu saa kile kinaendelea ni yale yako katika Ufunuo 10. Amen. So muhuri wa 7, Ufunuo 8 imekimya ndio ifiche. Lakini bibi harusi anasonga, anapata kile kinaendelea katika Ufunuo 10. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tukaona hiyo ni kama wakati Elieza alilete Rebeka kutoka kwa watu yao, bibi harusi wa Isaka. Akamlete juu ya zile ngamia, nakumbuka zilikuwa 10. Hizo ngamia 10 wakampata Isaka kule nje. Biblia inasema Isaka akamchukua Rebeka, wakaingia na yeye ndani ya hema, akaanza kumwambia yale ambayo yalihusu nyumba yao. Elieza hakuhusika hapo, yeye alirudi kwa kazi zake. Amen. Unaona? So na tumeona yale ambayo yalikuwa katika huko kuja kwa Bwana, Bwana mwenyewe akija kwa ajili ya bibi harusi. Tukaona huu ni ujumbe Bwana Yesu Kristo mwenyewe angemletea bibi harusi. Sababu tunakumbuka tukisoma hii katika kitabu cha Ndugu Branham amehubiri Bridge. Anasema hivi katika kitabu cha Bridge, kama sijakosea, before Brother Branham anasema, and when the seals are broke and the mystery is revealed, down comes the angel, the messenger, Christ, setting his foot upon the rod and upon the sea, with a rainbow over his head. Now remember, this seventh angel is on earth at the time of this coming. Ati wakati mihuri inavunjwa, unaona, na siri inawekwa wazi, malaika anashuka na ni mjumbe. Amen. Ni Kristo. Amen. So wakati ndugu Branham anasema imekimya kwa muda wa nusu saa, tukaona tukija katika Ufunuo 10 tunaona ni Kristo akishuka akiwa malaika mkuu. Kristo akishuka akiwa malaika mkuu.
So imekimya kwa ulimwengu, lakini bibi harusi anapata ufunuo wa kushuka wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo alishuka akiwa mjumbe, kwa sababu Brother Branham hapa anatuambia messenger. Down comes the angel, the messenger, Christ. So Kristo alishuka katika Ufunuo 10 akiwa mjumbe, akiwa na ujumbe wa unyakuzi kwa ajili ya bibi harusi. Kristo alishuka akiwa malaika mkuu. Amen. Hakuwa na ile mwili wake wenye alizaliwa naye, lakini alishuka akiwa na mwili wa malaika. So huyu malaika mkuu ni Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ona anasema this seventh angel is on earth at the time of this coming. Akashuka wakakutana na ndugu Branham, kwa sababu ndugu Branham ndiye mjumbe wa 7. Na tunajua pahali moja ambapo Kristo alishuka wakakutana na mjumbe wa 7 ni pale katika mlima wa Mount Sunset. Amen. Wakati mihuri 7 ilifanya nini? Ilivunjwa. Hapo Kristo alishuka. Kwa sababu tunaona ndugu Branham akituambia yeye ndiye alikuwa na huo muhuri wa 7. Ati aliona vile aliweka mabawa yake huyo malaika, akaona vile ameweka mabawa yake, na yeye ndiye alimuhusu. Akasema hilo ndilo jambo aliwaza, na wakati mwingine akaenda kutafuta ndio ajue ni kuja kwa Bwana, kwa sababu ilikimya. Sasa Kristo akashuka akiwa na huo ujumbe kwa ajili ya bibi harusi. Amen. Unaona katika siri sasa anajifunulia bibi harusi. So kuja kwa Bwana tutakupata katika njia ya ufunuo. Amen. Kumbuka muhuri wa 7 ni siri. Amen. Ni siri kwa ulimwengu. Amen. Lakini bibi harusi anapata ufunuo wake. Amen. Tuliona ni barua ya upendo kwa mke wake. Amen. Kama vile Isaka alimpokea Rebeka katika siri ya hema, akajijulisha kwake, akajua siri ya nyumba ya Ibrahimu. Elieza akirudi sasa, naye Kristo akiwa mjumbe amemchukua bibi harusi katika siri ya kuja kwake. Amejiweka wazi. Wewe umepata ufunuo, mimi nimepata ufunuo, kwa sababu sisi ndio tunaandaliwa kwa ajili ya unyakuzi. Wewe una ufunuo, mimi nina ufunuo. Haleluya. Na tuliona nini kiendelea? Tukaona huo ufunuo unaleta imani ya unyakuzi kama msingi. Amen. Amen. Faith. Amen. Alafu kutoka kwa huo msingi wa imani tunapata 7 virtues. Sifa 7. Kwa sababu kumbuka hii imani ya unyakuzi ndio nguo ya harusi. Amen. Ndio nguo ya harusi. Na huo weupe wa nguo ya harusi una rangi 7 za upinde wa mvua. Perfection. Ukamilifu huo. Kwa sababu hizo rangi 7 ukiziweka pamoja zinatoa weu. So bibi harusi amevikwa nguo yake ya harusi. Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 19 ati harusi ya mwanakondoo imewadia na bibi yake amejiweka tayari, amevikwa nguo nyeupe. Unaona, si maandiko inasema hivyo? Amevikwa nguo nyeupe. Unaona? Na inasema hiyo nguo nyeupe ni matendo ya haki. Tukaona katika kitabu cha Wafilipi Paulo akisema nivikwe hiyo imani. Nivikwe hiyo imani. Nivikwe hiyo imani kama nguo. That I may know him in the power of his resurrection. Nimjue katika nguvu ya kufufuka kwake. Sasa sisi tunamjua katika nguvu ya kufufuka kwake. Tunavikwa hiyo vazi kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo. So tuna imani ya unyakuzi. Imani iliyo hai ndani yetu, na hiyo imani ina weupe wa rangi 7 za upinde wa mvua. Amen. Imani iliyo hai kwa ufunuo wake akiwa mjumbe kwa ajili ya bibi harusi. Amen. Hiyo imetoka katika muhuri 7. Imetoka katika muhuri wa 7. Imetoka katika muhuri wa 7. Ati hiyo kimya
kumbe ndio ilimlete Bwana. Amen. Na hangeiweka wazi isipokuwa kwa bibi harusi. Amen. Kwa sababu Ufunuo 7 katika madhihirisho yake ndiyo dunia itajua. Amen. Katika madhihirisho. Na hiyo sasa bibi harusi atakuwa akifanya nini? Akiondoka. Amen. Usiku. Amen. Ni wizi unaendelea. Nakumbuka sio usiku wa kawaida, ni usiku wa kiroho. Katika hali ya mwili, katika hali ya dunia kujaa dhambi. Fikiria yale mambo yanaendelea sasa. Dhambi imefurika. Kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma, hivyo ndivyo ingekuwa wakati mwana wa Adamu angewekwa wazi. Nasema hivyo katika Biblia. So katika huo wizi wa dhambi ikifurika, katika huo wizi wa uovu ukifurika, Bwana Yesu Kristo ameandaa bibi harusi wake. Amemwandaa bibi harusi wake katika usiku. Amen. Na tuko katika usiku wa manane. Midnight hour, usiku wa manane, giza totoro, dhambi imefurika. Huo ndio wakati Ufunuo 7 itaweza dhihirishwa. Amen. Bibi harusi akifanya nini? Akiingia katika huduma yake kwa ajili ya kuondoka. Amen. So turudi pale kwa sababu tunatembea. Unaona? So inalipuka. Hiyo sehemu ya kwanza. So tutaweza sema nini? Wakati muhuri wa 7 ulilipuka, kitu cha kwanza ulitoa ni kitu cha kwanza ndugu Branham anaongea juu yake, the coming of the Lord. Amen. Of the Lord. Hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ndio na ilihusiana na seven thunders. Amen. Na pale alituambia na muhuri wa 7 ndio mwisho wa wakati. So tukiangalia tunaona bado kuna miaka 1000 ya utawala. The millennium. Na bado kuna hukumu. Judgment. Amen. Alafu tuingie katika nini? Katika umilele. Kwa sababu baada ya hukumu tunaingia katika umilele. Amen. So tutaweza sema wakati muhuri wa 7 unalipuka, kwanza unatoa kuja kwa Bwana. Amen. Kwa ajili ya unyakuzi. Amen. Alafu ndani yake una millennium, miaka 1000 ya utawala. Amen. Nakumbuka hatuna ufunuo wake isipokuwa yale madogo tunasoma katika Biblia. Na yale madogo ndugu Branham ameongea kuhusu millennium. Hatuna ufunuo wake. Amen. Hatujui itakuwaje. Ni mambo mengi sana yamekimia. Amen. Tunajua kweli kule Bwana atatawala katika Yerusalemu. Na tunajua Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni ikikaa juu ya mlima wa Mizeituni. Na tunajua kuna tetemeko lenye litatetemesha huo mlima mpaka iwe pahali ambapo pataweza kuwa na Yerusalemu mpya. Unaona? Yerusalemu mpya. Tunajua hayo kwa sababu tunayasoma katika Biblia, lakini ni mengi yenye yamekimia kwa sababu yako ndani ya muhuri wa 7, lakini itawekwa wazi wakati wake. Sasa tunaongea kuhusu kuja kwa Bwana. Hiyo ndiyo tunawekewa wazi kwa sababu hiyo ndiyo tunahaja naye wakati huu. Hakuna haja ya kujua millennium wakati huu. Hakuna haja kujua kuhusu hukumu wakati huu. Haja yetu ni kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Nakumbuka sisi ambao tunaenda katika unyakuzi, sisi ndio tunakuja kutawala katika hiyo miaka 1000. Na sisi tutatawala katika miaka 1000. Sisi ndio tunahukumu dunia hii. Kwa sababu ni urithi wetu. Muhuri wa 7 ni urithi wetu. Kwa hivyo tutahusika katika kuja kwa Bwana. Tutahusika katika miaka 1000 ya millennium na tutahusika katika hukumu. Amen. Kwa sababu ni urithi wetu. Hakuna hukumu itaweza tolewa bila wewe na mimi bibi harusi. Kwa sababu ni urithi wetu.
si wema wako, si wema wangu, lakini huo ufunuo lazima ukufikie. Amen. Kwa sababu wewe ndio unahusika. Amen. Si tuliona wakati tayari Ibrahim alikuwa amepewa hiyo nchi, akarithi. Sasa ilikuwa his dominion. Ilikuwa his domain. Ilikuwa yake. Kumbuka, hakuna mtu mwenye angeingia katika hiyo nchi bila kuja kuuliza Abraham ruhusa. Hata wakati Elohim mwenyewe alikuja akielekea Sodom, na walikuwa wapitie hiyo eneo. Kumbuka, Sodom ilikuwa katika Canaan, na hiyo mali alikuwa amempea nani? Ibrahim. Wakati Elohim mwenyewe, mfalme wa mbingu na nchi, the possessor of heaven and earth, akipita lazima angepitia kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa mwenyewe. Kana ilikuwa yake. Walikuja wakiwa malaika watatu. Na akasema si haki kumficha Ibrahim yale ambayo tunaenda kutenda, kwa sababu hii ni milki yake. Angemficha. Unaona? Amen. Alafu wakati mmoja tukaona Rutu akashikwa mateka, wafalme wengine wakaingilia hiyo mali ya Ibrahim, wakashika Rutu mateka. Ibrahim alichukua watumishi wake, wakaenda vita na wakakomboa Rutu. Hakuna mtu mwenye angeingia hapo aweze, kwa sababu hii ilikuwa mali ya nani? Ya Ibrahim. Idia Ibrahim aliwafuata, na ni wafalme wengi na farasi, watu ya vita, na yeye hakuwa mtu wa vita. Hakuwa mtu ya vita na wale watumishi nyumbani. Lakini Elohim mwenye alimpea alikuwa upande wake. Amen. Ona, mwenye alimpea aliungana na yeye ndio wapigane, akampa nguvu, akampa uwezo, akampa ushindi. Tukaona wakati Ibrahim anakuja akiwa mshindi, akisherehekea ushindi wake, Melkizedeki yule mwenye alimpatia hiyo nchi alikuja sasa kumpongeza. Hata akatoa nini? Akatoa divei, akatoa mkate, wakakula wakisherehekea ushindi wa Ibrahim. Unaona nini? Kwa sababu wewe na mimi tu wana wa Ibrahim. Glory be to God. Vita hii tunapigana ya kiroho. Amen. Vita vya imani tunapigana, itafika mwisho, kwa sababu Ibrahim baba yetu ako upande wetu. Na hii ndio mali yetu. Tunapigania tudumu kwa imani. Amen. Na ahadi zenye ziko chini ya muhuri wa sabani zetu, Mungu hawezi pinga sisi. Hakuna nguvu, hakuna uwezo utaweza pinga sisi. Vita ya kiroho tunapigana kusimamia neno na ukweli wake. Lakini kumbuka, hii vita itafika mwisho. Amen. Itafika mwisho. Sisi tunaenda katika karamu kusherehekea, kwa sababu sasa huyo Elohim tayari alizaliwa na mwanamke, na atakuja kukutana na bibi harusi katika mawingu. Amen. Huyo mwenye alitupa muhuri wa saba, tutakutana na yeye, tutaenda kula mkate na kunywa divai mbinguni na yeye. Haleluya. Kusherehekea ushindi wetu. Hapo ndio utawekwa taji lako. Hapo ndipo litawekwa langu. Nakumbuka hiyo taji inasimamia nini? Inaonyesha ushindi wako, inaonyesha msimamo wako, na hiyo taji itakuwa ni dhahabu. Amen. Haleluya. Na malaika wakiwa hapo wametulia, wakisikia history ya ushindi wako. Kwa sababu wote wenye watakuwa hapo ni washindi. Amen.
katika hiyo karamu Ibrahimu ataonyesha ushindi wake katika hiyo karamu. Noa mwenye alijenga safina akainuka juu ya gharika ataeleza historia, ataonyesha ushindi wake. Eno mwenye angeamini mpaka anasafiri bila kufa ataeleza historia yake. Ibrahimu baba yetu wote, tutakuwa na wakati wa kumsikia vile alishindana akakomboa Ruthi. Tunangoja sherehe ya sherehe zote, karamu ya karamu zote. Si Bwana alieleza akionyesha umuhimu wake, sitakunywa matunda ya huu mzao mpaka wakati nitakunywa na nyinyi katika ufalme wa baba yangu. Wewe ukiwa na taji, ukiwa na taji ya ushindi wakati tulipigana vita ya imani hapa duniani. Amen. Kwa sababu tunang'ang'ana. Kwa sababu dada itabidi ung'ang'ane. Kwa sababu ndugu itabidi ung'ang'ane. Wewe ndio unaona, mimi ndio ninaona. Wewe ndio uliitwa, mimi ndio niliitwa. Muhuri wa 7 kumbuka wakati ulivunjwa, uliita jina lako. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Ita jina lako. Tuliona ndugu Branham akituambia tumepewa swords. Glory be to God. Tumepewa. Amen. Hallelujah. Na ni neno. Amen. Amen. Hallelujah. Tupigane mkate, tutengeneze njia ya imani kwa ajili ya ushindi wetu. Amen. Oh yes my Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Okay, so naona muhuri wa 7 ukilipuka, Amen. unatoa hizi 3 kwa sababu tukupana malishwabia 7 na 3 ndio hesabu yenye anatumia katika huu muhuri wa 7. Remember, say that. Amen. Na 3 nasema hivi 7 seal book paragraph 380 nasema there has been a threefold purpose in all these things that brings us back to a 3 and a 7 again. See, 7 seals, 7 vials, and so forth. Now in 3s and 7s is God's number in his mathematics of revealing his word. Amen. So inafunuka katika 3 na 7, 3 na 7, kwa sababu hiyo ndio hesabu Mungu amefanya nini. So tuliona Sunday ikilipuka inatoa kuja kwa Bwana, inatoa millennium. Alafu tutafuata hizi tukaona kuja kwa Bwana kukilipuka, coming of the road of the road kukilipuka, utaona ndugu Branham anasema unatoa nini? The shout. Alafu the voice of the archangel, sauti ya malaika mkuu. Amen. Angel. Archangel. Alafu kunatoa nini? Tarumbeta. Unajua hivyo? Tusome kidogo tusikie barabara kama vile anasema hivyo. Unatoa hizo 3. Zinga ujue wa the rapture. Unyakusi. Paragraph 130. Anasema 3 things happened. Mambo 3 yakafanyika. A shout, a voice, a trumpet. Mwaliko, sauti, tarumbeta. Anasema has to happen before Jesus appears. Ati hii lazima itendeke kabla Yesu hajaonekana. Amen. Anasema now a shout. Jesus does all 3 of them when he is descending. Amen. Ati Yesu anafanya yote 3 wakati anashuka. Amen. So vile tulisoma katika Ufunuo 10, ati kisha nikaona malaika mwingine akifanya nini? Akishuka kutoka mbinguni, amevaa wingu
na tukajua huyo malaika ni Yesu. Amen. Kwa sababu ni mjumbe. Amen. Ana ujumbe kwa ajili ya bibi harusi. Amen. Sasa katika kushuka huko anashuka, anafanya haya yote matatu. Amen. Amen. There will be the shout, there will be the voice of the archangel, and there will be the trumpet of God. Amen. Sauti ya malaika mkuu, tarubeta na mwaliko, yote matatu. Amen. Nasikia? Jesus does all three of them when he is descending. Akishuka anafanya yote matatu. A shout. What is a shout? It is the message going forth first. Amen. The living bread of life, Yes. bringing forth the bride. Amen. Amen. Anasema na mwaliko ni nini? Ni ujumbe. Ni ujumbe. Amen. Ukiendelea Amen. na tutaona ni ujumbe gani ndugu Branham anaongea juu yake. Amen. Tutaona ni ujumbe gani, kwa sababu kumbuka, hiki ni kitabu cha ujumbe. Kweli. Hiki ni kitabu cha ujumbe. Lakini hapa ndani utaweza soma kuhusu siasa za ulimwengu. Kweli. Hapa ndani utasoma kuhusu Russia na vile itakuja kupiga Amerika na bomu. Hapa ndani utaweza soma kuhusu mambo ya dunia. Ndugu Branham akieleza, kumbuka alikuwa mjumbe. Kweli. Amen. Na yeye ndiye angejua. Watu walienda kwake kama vile wangeenda kwa Elijah. Amen. Vitu mambo ya dunia utayapata katika ujumbe. Lakini hapa kuna ujumbe kwa ajili ya bibi harusi kuja kwa Bwana. Amen. So ndani ya kitabu cha ujumbe kuna ujumbe wa bibi harusi. Amen. Na ujumbe wa bibi harusi. Amen. So tutarudi hapo. Amen. A shout. What is a shout? It is the message going forth first. Ati ujumbe ni nini? Mwaliko ni nini? Ni ujumbe ukiendelea. The living bread of life bringing forth the bride. Sikia? Na ni mkate wa uhai ukimlete bibi harusi. Amen. Kwa hivyo kumaanisha nini? Kumaanisha the shout. Kile mwaliko unatoa ni ujumbe kuhusu bibi harusi. Amen. The shout. Hapa anasema hapo katika huo hiyo paragraph kiendelea, anasema a shout and then a voice and then a trumpet. Ati mwaliko, sauti ya malaika, mwaliko, sauti ya malaika mkuu na tarubeta. Shout, messenger getting the people ready. Amen. Ati mwaliko ni mjumbe sasa akilete watu wajitayarishe. Okay. Fikiria. Wakati tunasema messenger getting the people ready, tunaongea kuhusu mjumbe gani? Yes. Kwa sababu tayari pale ametuambia kuna wajumbe wawili watakutana hapa duniani. Kweli. Malaika mkuu ni mjumbe kwa ajili ya bibi harusi. Kweli. Ndugu Branham kumbuka ni mjumbe kwa ajili ya Laodicea. Kweli. Lakini kumbuka Brother Branham alikuwa mjumbe, nabii, Amen. a prophet, messenger, na ndiye wa mwisho. Kwa sababu Ufunuo 17 inasema katika siku ya yeye akihudumu, siri ya Mungu itafanya nini? Itakwisha. Amen. Siri ya Mungu ingekwisha. Na ndugu Branham, Amen. by the way, hakukuwa kuwe mtu mwingine wewe angekuja na ufunuo. Utaweza nisa hata wa Gurumo 7 nitaweza kukusomea. Mtu mwingine angekuja aseme ana ufunuo, ingekuwa sasa awe na nafasi gani katika maandiko? Kilia. Lakini anasema ukweli wa kuja kwa Bwana, siri ya Gurumo 7 imefichwa, ndio bibi harusi apate ufunuo wake. Na tunaona wakati muhuri wa 7 ulivunjwa, Gurumo 7, Kristo akafanya nini? Kashuka. Amen. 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 Akashuka. Endelee. Anasema nini? Anasema
getting the people ready. Kwa hivyo mjumbe gani? A messenger getting the people ready. Ni mjumbe gani mwenye anatayarisha watu? Ni Bwana. Amen. Akiwa mjumbe. Amen. Getting the bride ready. Amen. Na anamtayarisha aje kwa kumpa imani ya unyakuzi. Hallelujah. Ikiwa hai ndani ya moyo. Amen. Amen. Kumbuka ndugu Branham katika huu ujumbe wa What is the Holy Ghost? Anasema nini? Roho Mtakatifu wakati wa Luther aliwahesabia haki. Wakati wa Wesley akawatakasa. Wakati wa Laodicia Kipentekoste akawabatiza, akawarejeshea vipawa. Anasema lakini sasa anaandaa kuja kwa Bwana. Unaona? Sasa anaandaa kuja kwa Bwana. Alafu ukisoma katika Preach, Brother Branham anasema no, fourth scene. Ndugu Branham anasema just a minute nikusomee hiyo. Hapo anasema seven thunders of revelation. May he show the bride how to prepare for the great translation faith. Ati ngurumo saba wa ufunuo. Asemi may they. Anasema may he, capital letter. Amen. H-E. May he show the bride how to prepare. Amen. Ngurumo saba wa ufunuo. Kwa hivyo na tukaona na wewe hapa. Kwa hivyo ngurumo saba katika ufunuo ni Bwana Yesu Kristo. Amen. Lakini ngurumo saba katika madhihirisho, kumbuka ni sauti saba kwa ajili ya kuita aliyelala. Taona hayo, lakini wacha kwanza nimalize hii mturuku. Okay. They show the bride how to prepare for the great translation faith. Na muonyeshe bibi harusi jinsi ya kujiandaa. Unaona? Now let us fight the same boss. Anasema wacha tupate hizo fumbo. We found that what the thunder means. Tuliona ngurumo inamaanisha nini? That's perfectly. Hiyo ni kabisa. We know that the thunder was the voice of God when the seal opened. Ngurumo ni sauti ya Mungu wakati muhuri ulivunjwa. So ngurumo saba ndiye mjumbe kwa ajili ya bibi harusi. Pale sasa tulisoma ndugu Branham akisema nini? Rudi hapo. Grace of God. Tuendelee na wazo letu. Kumbuka tunatembea katika muhuri wa saba kwa sababu ndio urithi wetu. Anasema the second is the voice of the resurrection. Pale tulikuwa tukisoma. Ati ya pili ni sauti ya ufufio. The same voice that a loud voice as St. John 11:38 and 44 that called Lazarus from the grave. Ya kwanza ni mjumbe akitayarisha watu. Ya pili ni sauti ya ufufio. The voice. Ati ile sauti yenye ilimuita Lazaro akatoka kutoka katika kaburi. Amen. Naona? Ati now the third is a trumpet. Ati na ya tatu ni tarubeta, which always at the feast of trumpets is calling the people to the feast. Amen. Ati na hiyo daima inaita watu kwa kalamu. The Lamb's Supper, kalamu ya mwanakondoo with the bride in the sky. Na bibi harusi katika mbinguni. Amen. So ona, na tukisoma kidogo vile inasema katika wa Thessalonians, First Thessalonians. Tusome kidogo tu kwa sababu hiyo ni mzuri. Inasema hivi, mstari wa 16 na 17. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, and with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Ati Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na wafu na tarubeta, na wafu katika Kristo watafanya nini? Watafufuka. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Nasi tuliosaliwa tutabadilishwa mwili ili tukutane na Bwana katika mawingu, na daima tutakuwa na Bwana. So tukisema hivi, ndugu Branham ametuambia mwaliko ni ujumbe. Kweli. Na tutasoma kama Mungu atatujalia. Anasema mwaliko huo ni kufunguliwa kwa hiyo mihuri. Amen. Tutasoma. Ametuonyesha mwaliko ni ujumbe, a message. Right? Tunaweza sema
bride's message, ujumbe wa bibi harusi. Amesema sauti ya malaika mkuu ni nini? Sauti ni, unaona, anasema sauti ya malaika mkuu. Brother Brown ametuambia ni nini? A voice of the resurrection, the same voice that loud voice that called Lazarus from the grave. Sauti yenye ilimuita Lazaro kutoka katika, ya pili ni sauti yenye ilimuita Lazaro kutoka katika kaburi. Hiyo sauti saba za ngurumo saba. Amen. Katika wakati wa sauti ya malaika mkuu, sasa hapo ndipo bibi harusi anapata hizo sauti saba za ngurumo saba. Ama in other words, yeye ngurumo saba anakuja kukaa ndani ya bibi harusi, ndio aongee wale waliolala waamke, kwa sababu sisi ndio tunawaamsha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. So honor the shout, the voice and the trumpets. Wakati wa sauti ya malaika mkuu, Bwana Yesu Kristo analete ufunuo wake, alafu uhai wa unyakuzi tunaupokea, alafu nini inafanyika? Alafu kimo cha Kristo kinajengwa, alafu sasa Kristo anakuja akiwa muhuri wa Roho Mtakatifu kuishi katika hicho kimo. Amen. Haya, alafu Biblia inatuambia katika wakati wa tarumbeta, wafu katika Kristo watafufuka. Amen. Sisi nasi tulio hai tutabadilishwa mili. Alafu zote tutaenda kumlaki Bwana Yesu Kristo katika mawingu. Amen. Unaona? So wakati hii kuja kwa Bwana inalipuka, inatoa haya. Inatoa haya. The shout, the voice and the trumpet. Alafu tukishika sasa the shout ilipuke, ina toa yake. Tukikuja kwa sauti ya malaika mkuu ilipuke, tunaona yeye akijifunua kwa ajili ya kuleta imani ya unyakuzi. Alafu tunaona akiandaa hicho kimo kwa ajili ya kupata pahali mwili ulio hai akae ndani ya moyo. Alafu tunaona muhuri wa Roho Mtakatifu ukikuja kwa ajili ya ubatizo, ndio yeye aweze kuongea, aite waliolala. Kwa sababu huyu bibi harusi mwenye yako hai lazima apate imani ya unyakuzi na atiwe muhuri na Roho Mtakatifu. Hiyo imani ikifunuliwa, alafu ikichukua kimo chake kwa kujengwa, alafu upako wa Roho Mtakatifu ukija kwa ajili ya nguvu ya madhihirisho. Anointed faith. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. So hiyo inafanyika katika wakati wa sauti. Tuta hii kidogo tu. So ona, ninajaribu kukimbia. Ni ujumbe wa kufunguliwa kwa mihuri saba, na muandaa bibi harusi. Alafu wakati wa sauti naona ufunuo wa ngurumo saba, kwa sababu ni Bwana Yesu Kristo anajiandalia pahali ndani ya moyo wako kwa ajili ya kuita waliolala katika Kristo. Ufunuo wa ngurumo saba, alafu anajenga kikao ndani yako. Seven voices of seven virtues. Kimo chenye kina sifa saba ndani yake. Anakutoa, anaondoa utu wako, anaondoa tabia yako, ana uhai wake unakuwa, unalete Mkristiano, unalete bibi harusi ndani yako wakati huu. Sasa si wewe tena mtu wa kale, lakini ni Mkristiano wakati huu. Wakati wa preeminence. Kumbuka ni hii ikilipuka tu, alafu ina the seal of charity, muhuri wa Roho Mtakatifu akiwa jiwe la kilele. So fikiria, unaona kufungiwa kwa muhuri wa saba kunaleta ujumbe kwa ajili ya bibi harusi. Hapo ndipo tunapata ukweli wa ngurumo saba. Sasa yeye akashuka
Kwa sababu muhuri wa 7 tuliona ndio ulimleta wapi? Hapa duniani. Amen. So, wakati muhuri wa 7 ulivunjwa, Kristo akiwa mjumbe alifanya nini? Alishuka. Amen. Hiyo ilikuwa lini? Mwaka wa 63. Amen. Akiwa duniani. Na ndio sababu unaona ishara ya kushuka huko ilipigwa picha ile wingu. Si tunaona Biblia inasema Mungu hafanyagi kitu chochote hapa duniani isipokuwa atangaze mbinguni. Amen. Wakati mtoto alizaliwa, ishara yake ilikuwa hiyo nyota kuu yenye wale mamajuzi waliona. Amen. Amen. So kuja kwa Bwana mwenyewe akiwa hapa duniani, unaona? Tunaona ishara yake wapi? Mbinguni. Amen. Hilo wingu. Unaona? Alafu huyo Bwana sasa anajifunulia bibi harusi. Majina yetu ikiitwa, lako likaitwa, langu likaitwa, wewe ukapata ufunuo wake. Ati ako hapa duniani, yuko hai na ako hapa duniani. Mimi nikapata ufunuo wake. Alafu huo ufunuo ndani ya moyo unajenga kimo. Kwa sababu hiyo ndio aina ya imani ya unyakuzi yenye ina kimo chake. Alafu ikikamilika, muhuri wa Roho Mtakatifu unakuja. So utaweza niuliza, ndugu Mwangi, basi tunaishi sasa wakati gani? Tunaishi wakati wa Roho Mtakatifu akishuka kwa ajili ya kupaka hii imani yenye ulipata wakati ufunuo wa 7 ulikuja. Amen. Fikiria, kama una imani hiyo, basi lazima itiwe muhuri na Roho. Amen. Na hauwezi kuwa na hiyo imani kama haukupata ufunuo wake. Amen. Unaona? So wakati Bwana anashuka, kazi yake akiwa mjumbe ni kujifunulia bibi harusi. Amen. Okay. Bibi harusi anamjua aje? Kwa macho haya ya moyo, asha kwa ufunuo. Amen. Ufunuo huo unalete uhai wa imani ndani ya moyo. Amen. Amen. Alafu hiyo imani ya unyakuzi inajitoa kimo chake, kwa sababu hiyo ndio tabia ya hiyo imani. Amen. Ni imani yenye iko na kimo. Perfection. Ni imani yenye iko na kimo, na lazima hicho kimo kikue kutoka kwa huo uhai wa imani. Kama vile unapanda mbegu, inamea, inakuwa. Unaona? Ukiona hiyo mahindi wakati inakuwa, utasema ni mahindi. Lakini si kama ile ulipanda, kwa sababu haijafika hiyo hatua. Lakini unajuaje ni mahindi? Kwa sababu wewe unajua mahindi. Unaona? Sasa hii imani ya unyakuzi, uhai wake tukiupata, Amen. kumbuka ni mbegu yenye imepandwa ndani ya mioyo yetu. Amen. Na huo uhai unalete kimo hicho. Amen. Kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya huo uhai. Amen. Amen. Tuko pamoja? Unaona? Mungu atusaidie. Amen. Kwa sababu haya yamekaa katika giza. Amen. Na bibi harusi anatakiwa ajue kwa neema ya Bwana. Kwa sababu hauwezi kuwa na imani yenye haujui ni nini. Amen. Amen. Lakini Bwana Yesu Kristo anajifunulia bibi harusi wake. Amen. Kusi inatoa kimo. Amen. Amen. Alafu inatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Amen. Unaona? Tunakata hapo tukirudia. Kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Muovu upigana na ile yenye inaendelea. Kwa sababu anataka kudumisha imani. Anataka kufanya nini? Anataka kufuruga imani. Anataka nisijijue. Anataka wewe usijijue. Amen. Anataka ukae kanisani ukiwa mshiriki. Tujenge kanisa. Hataki bibi harusi ajijue, anataka awe tu mtu wa kanisa, mwaminio kanisani, lakini hataki bibi harusi ajijue. Kumbuka ndugu Branham akisema akijua yeye ni nani bibi harusi, unyakuzi utafanya nini? Utaenda. Ndugu Branham asemi tukijenga kanisa. Amen. Ndugu Branham asemi tukibatizwa. Hata kama tukejaa hapa ni kazi bure, kama Bwana hajajifunua kwetu tumjue. Kazi bure. Unaona? Akiwa na Cleopas na mwenzake wawili
wenye walimjua kwa ufunuo ilitosha. Amen. Ilitosha. Si wingi huo wa makanisa. Makuu na maajabu na makuu ya Mungu inadhihirika na watu wawili watatu. Kumbuka wakati tendo kuu lilikuwa lifanyike, Elijah alikuwa asafiri mbinguni. Ungefikiria Elijah angeitana mkutano wa kanisa lote waje, kwa sababu ni tukio kuu sana, angao muage kwa kweli alikuwa akienda na hakuwa arudi. Ungefikiria Enoko wakati wa unyakuzi wake angeita dunia yote. Noah alijaribu hiyo, lakini ilianguka mtihani. Akawasihi miaka 120, ilianguka mtihani. Wakati tukio lenyewe la ajabu na kuu lilikuwa litokee, alikuwa peke yake na bibi yake na vijana wake. 8 souls out of the billions that were on that day. Tunasema nini? Elijah. Wakati wa hilo tukio na kwanza alikuwa amelificha Elisha, amelificha. Kumbe naye Elisha alikuwa na sehemu katika hiyo ahadi. Amen. Naona hauwezi kumficha bibi harusi siri hii. Hauwezi. Si wewe unampatia, ni Mungu anampatia. Amen. Na ni Mungu alikuwa amemfundulia Elisha. Amen. Wakati Elijah, ninaamini hivi, wakati Elijah alipata huo ufunuo, kwa sababu ilikuwa season ya ufunuo. Amen. Ilikuwa ni season ya ufunuo. Ati Elijah angeenda mbinguni, hata Elisha aliupata. Na ndio ujue ilikuwa season ya ufunuo, hata wale watoto wa manabii walijua. Sijui walifanya nini na huo ufunuo. I don't know. Kwa sababu ufunuo wao haukuwafikisha pale wangeridhi. Ufunuo wa Elisha, unajua, ulimfikisha pahali. He got a double portion. Amen. Amen. Hawa ufunuo wao sijui uliwafikisha wapi. Lakini walijua. Hiyo itaweza tupa fursa kubwa sana. Kumbe sikujua gurumo saba. Kumbe sikujua Bwana anakuja. Kumbe sio hiyo kujua. Kumbe sikusoma kile ati Bwana amesema niamini. Lazima iende mpaka ufunuo mwenyewe ni kweli. Amen. Kwa sababu kama ingekuwa ni kujua, hata wale wana wa manabii wangepata hiyo double portion. Lakini ni nani alipata hiyo nguvu maradufu? Ni Elisha. Yes. Amen. Na unajua Elisha alikuwa apita huo mtihani, sababu aliambiwa ukiniona nikienda, ukiniona. Na kumbuka hakuna mwingine alimuona akienda isipokuwa Elisha. Hata wale wana wa manabii waligoja sasa Elisha ashuhudie. Kwa sababu hawakumuona akienda. Ndio walikuwa wanajua ataenda, lakini hawakumuona akienda. Lakini fikiria, kumuona akienda ndio kulimpea Elisha nguvu maradufu. Elijah aliangusha lile vazi. Na hilo vazi lilisimamia neno. Hilo vazi. Nguvu ya Mungu nyuma ya hilo vazi ingepanua Jordani. Elijah avuka. That mantle of Elijah. Mungu akaitumia. It was the word. Nguvu ya Mungu nyuma ya neno lake. Wakati alikuja kwa Elisha safari ya kwanza, hilo vazi halingemtoshea. Ilikuwa kubwa. Ilibidi Elisha amtumikie Elijah. Elisha akawachana na ile kazi ya kulima. Akafuata Elijah. Mpaka wakati vazi lingemtosha. Alikuwa na ufunuo. Na kweli alikuwa na ufunuo. Kwa sababu alijua Elijah angeondoka. Hakuachwa nyuma. Alikuwa na ufunuo. Amen. Na ninamshukuru Bwana kwa sababu hata sisi tuna ufunuo. Kile tunaendelea wakati huo. Hatujaachwa nyuma. Bibi harusi hajaachwa nyuma. Kidia. Lakini
Kwa sababu mvuto wa tatu ndio huduma. Yenye inaandamana na hii ahadi. Amen. Jamaa, utaona. Nilifikiria tungefikia hiyo. Huduma ya mvuto wa tatu ikiwa ni neno na bibi harusi. Amen. Amen. Na bibi harusi. Amen. Kwa sababu tuko Branham angeongea. From the mouth anaongea. Alafu Kisongaleli wanafanya nini? Amen. Kile anataka anaitisha. Alitaka Kisongaleli akaitisha na wakatokea. Amen. Kile hakutaka anafukuza. Hakutaka dhoruba alifukuza alikaenda. So what are we saying? The word. The spoken word. Ile neno. Mvuto wa tatu ndio huduma ya bibi harusi mwenye ana imani. Amen. Na kwa sababu tunahitaji Roho Mtakatifu ashuke. Amen. Kwa wale wenye wana ufunuo wa Bwana ndio washike neno, wafanyishe kazi. Kwa sababu kuna hiyo ahadi. Mvuto wa tatu ni mali ya bibi harusi. Alisema yeye alitangaza. Alionyesha hivyo. Akasema waacha bibi harusi aanze kufinywa. Amen. Atauona katika mkono yake. Hallelujah. Elisha alihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tayari alikuwa na ufunuo. Elijah angeenda. Amen. So Elijah alimwambia, hiyo siwezi kukupa. Kwa sababu alimuuliza. Na ndugu Branham hawezi kutupa hiyo. Ndugu Branham alipata ufunuo. Unaona? Ndugu Branham alifunguliwa muhuri wa 7 na akauhubiri na ukawekwa katika kada na vitabu. Amen. Mimi na wewe tutapata huo ufunuo. Hallelujah. Amen. Tukikosa ufunuo italala katika kada na vitabu. Na iko. Amen. Amen. Iko. Amen. Na unaona Mungu akitoa kitu kwa mdomo wake akiwezi kikamrudia. Alafu Isaia anasema nini katika 29? Hata kila Mungu amefunua ni mali yetu na watoto wetu. Kwa hivyo muhuri wa 7 ni mali ya bibi harusi na watoto wake. Lakini kama Elisha, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Because we have the word. Kuna hili neno. Kama ni nini tunakosa? Na ahadi zimejaa. Mungu wa saba ni wetu tunatembea tembea. Imani yetu. Kilia, Ibrahim angepigania eneo lake. Tuliona. Amen. Sisi nasi muhuri wa 7 ukiwa mali yetu, ni nini kinakosa? Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Because we have the word. Na kwa neema ya Mungu tuna ufunuo. Na ni nini kinaendelea? Lakini Bwana alimwambia Elisha nini? Ukiniona nikienda, utapata kile unauliza. Nauliza. Ukiniona nikienda. What does that mean? Hiyo inasema nini kwetu? Pale ndugu Branham aliachia. Bibi harusi akichukua hii hatua. Glory be to God. Amen. Acha niwaambie. Kwa hivyo hii si mambo ya juu ya ujuzi. Kwa sababu ati nimesoma. Kwa sababu umesoma. Lakini ni ufunuo halisi wa yule Mungu mwenye alifanya kazi na Mungu. Ufunuo halisi wakati huu bibi harusi akiwa naye. Amen. Kwa sababu ninaamini Elisha alimuona Elijah akienda. Ni nini kilifanyika? The pillar of fire descended. Mwali wa moto ulishuka. Unaona? Mwali wa moto ukatoa farasi za moto. Hallelujah. Chariots of fire. Fire. Horses of fire. Mwali wa moto ukitoa farasi wa moto na ngari za moto. Macho ya Elisha ikabadilishwa. Akaona. Glory be to God. Hallelujah.
aliipata kwa imani. Amen. Hallelujah. Because he believed. Amen. Yes. Alikuwa na ushuhuda. Oh, Yule malaika alikuja kwake. Amen. Hallelujah. Malaika alikuja kwake. Amen. Glory be to God. Na sisi, mimi na wewe, tuna huo ushuhuda. Amen. Kwa sababu huyo malaika alileta ujumbe kwa Kweli nabii. kabisa. Na huo Amen. ujumbe ndio tumepata kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Unaona? Elisha akiwa na huo ufunuo. Amen. Haikuwa kitu cha juu juu kama wana wa manabii. Kweli kabisa. Kitu cha juu juu Amen. kama wana wa manabii. Kumbuka Elisha alitembea na Elijah. Kumbuka Elisha angerudi katika jumbe za Elisha na anaona ni nini kinaendelea. Kumbuka Elisha alimjua Mungu wa Elisha. Kila wakati Elijah akitenda muujiza, Elisha alikuwa anaangalia, anaona kile kimetokea, alafu anaenda mbele. Imani yake ilikuwa inajengwa. Imani yake ilikuwa Amen. Elisha akafika bahari. Sasa alihitaji kuendesha hiyo imani yake. Ndugu Branham anasema 7 thunders gather the bride together. Amen. 7 thunders gives the bride rapturing bibi harusi anakuja katika imani yake ile amepata kwa Elijah. Imani ya Mungu wa Elijah amekuja. Amen. Ona hili neno ndilo tutatumia kufanyisha kazi imani hii, kwa sababu kuna ahadi zenye ziko katika hilo neno. Na wakati Elisha alishika hilo vazi, amen, Elijah alikuwa ameondoka na Elisha akamwangalia akienda. Sisi tunajua Elijah wetu ameondoka na tunajua haikuwa kwa bahati mbaya, lakini kazi yake ilikuwa imekwisha. Tayari muhuri wa 7 ulikuwa umewekwa wazi. Amen. Yule mwenye alikuwa atangulie alikuwa ameshuka, yeye akiwa akitayarisha kuja kwa pili. Si angekuwa kama yule Elijah wa kwanza. Na Elijah wa kwanza wakati Mesaya alikuja akasema sasa mimi nipungue na yeye afanya nini? Ongezeke. Kazi yake ikakwisha. Akawekwa katika gereza akakatwa kichwa. Kwa sababu kazi yake ilikwisha. Kazi ya Yohana Mbatizaji Elisha ilikuwa ni kumtangaza Mesaya. Na kazi ya ndugu Branham Elijah wa pili ilikuwa ni kumtangaza Mesaya. Ilikuwa ni kumtangaza Mesaya. Na Mesaya amekuja. Elisha akaichukua. Because he had faith. Alikuwa na imani. Elijah alikuwa ameenda. Elisha akachukua hiyo basi. Yes, my Lord. Glory be to God. Hallelujah. Akakuja kwa mto. Amen. Akakuja kwa mto. Hallelujah. Filled with the Holy Ghost. Oh, glory be to God. Amen. Ona, ule upako wenye ulimuondoa Elijah ndio ulimpaka Elijah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Elijah alijua ule upako wenye ungemuinua aende mbinguni. What was that anointing? The anointing of the pillar of fire. The anointing of the mighty angel. Oh, kumbuka wakati huyo malaika alishuka pamoja na wale wengine. That anointing ilimuinua ndugu Branham pamoja na hao malaika. Ilimuinua juu pamoja na hao malaika. That anointing. Unaona? So Elisha akapata that anointing. Elijah akaondoka. Bibi harusi anangoja that anointing. The anointing of the Holy Ghost. Kwa sababu ana ufunuo wa wakati wake. Lakini sisi ndio Elisha. Tunangoja huo upako.
kuna neno la ahadi, muhuri wa 7 na ahadi zake, kwa sababu huo ndio urithi wetu. Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Amen. Tumefika hapo by the grace of God. Oh, glory be to God. Amen. Hakuna kitu chenye kitaweza tendeka without the Holy Ghost. Oh, glory be to God. Si aliambia mababa zetu wenye tunarejeshwa kwa imani yao, you shall receive power when the Holy Ghost is come upon you, and you shall be my witnesses. Amen. Sisi ndio mashahidi wa kufunguliwa kwa muhuri wa 7. Amen. We shall receive power when the Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses. Glory be to God. Amen. Dunia inangoja katika udhehebu. Dunia inangoja katika makanisa ya ujumbe. Lakini bibi harusi yako. Amen. Si uwezo wa wingi wa watu, si uwezo wa kanisa kubwa, si uwezo wa viongozi, lakini by my spirit. So bibi harusi, by the Holy Ghost, he will testify that this is true. Amen. Elisha, Amen. akiwa na huo upako. Amen. Oh, and that faith build up. Amen. Imani yake imejengwa pale. Na unajua that anointing of the pillar of fire, it always comes to cup. It comes. And what does it cup? The pyramid. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Nakuja kuweka kifuniko katika piramidi ya maisha yetu. Ya uli wa kwanza ulivunjwa wakati wa Ephesus. Tunaona that anointing ilikuja kama nani? Kama simba wa Yuda. Hallelujah. Amen. Ikaambia Yohana kujaona. Amen. Nakumbuka Yohana alimsimamia bibi harusi. Kweli kabisa. Amen. So Yohana alimuonea bibi harusi. Na wakati bibi harusi wa Efeso alipata that anointing. Amen. Amen. Angeweza kujua uongo wa muovu. Angejua uongo wa muovu because of that anointing. Amen. Unaona? That anointing sets you free. Sets me free. Isaiah amesema it is the anointing that breaks the yoke. Ile mawazo kutokuamini, hofu, shaka, hiyo yote inakuondokea. Unasimama kama bibi harusi. Ahadi yenye umepewa. Sababu hivyo ndivyo Ibrahimu alisimama. Ibrahimu alijali hata wale ni wafalme 5 na wanajeshi kubwa. He armed his servants. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That boldness comes by revelation. Amen. Huo ujasiri unakuja kwa ufunuo. Bibi harusi akijijua yeye ni nani. Oh, Elisha hakugoja Elijah. Hakuangalia nyuma amsaidie. He struck John. Akasema wapi Mungu wa Elijah? Bibi harusi anakuja katika hatua ya ushindi wake. Atafika hatua ya mvuto wa 3. The word, the ministry of the word, the ministry of the spoken word. Na atauliza wapi Mungu wa ndugu? Unaona? The shout, the voice, and the trumpet. Hallelujah. Mwaliko tayari, ujumbe wa muhuri wa 7 umewekwa wazi. Sauti ya malaika mkuu tayari, tuna ufunuo. Unaona? Na anajenga imani yenye iko na kimo. Alafu muhuri wa Roho Mtakatifu ushuki kwa ajili ya kuleta nguvu ya madhihirisho. Na kutoka hapo tunaingia katika wakati wa tarumbeta. Amen. Na tunaona neno likituambia nini? Kitu cha kwanza, wafu katika Kristo watafanya nini? Watafufuka. Na kumbuka there are 7 voices of thunder. That we call the bride. So hizo sauti 7 za gurumo za 7, yeye atanena akiwa ndani ya kinywa chake, ndani ya bibi harusi. Amen. Glory be to God.
waliokufa waliolala waamke. Tunaweza sema resurrection. Amen. Kwa sababu sisi hatufufuki, sisi tunabadilishwa mwili. Tunabadilishwa mwili. Kitu cha pili tunaweza sema change of these bodies. Amen. Change of bodies. Unaona hiyo inalipuka tu. Papa. Amen. Inatoa hii papa. Eh? Alafu kitu cha tatu the marriage supper. Of the Lord, marriage supper. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Tutaanza hapa. Wakati huo mwingine. Wakati wao umekwisha. Sasa ni saa 6:19. Another 11 minutes. Na obviously nikianza siwezi nikakitua hii sehemu nyingine. Tuacha tu tusimamia hapa. Kumbuka brother Branham alisema hapa the shout, the voice and the trumpet. A messenger getting people ready. So wewe na mimi tuko wapi hapo? Kwa neema ya Bwana. Unaona yale ambayo yanatakiwa yatoe shauku. Kweli. Yalete mzigo. Kwa sababu mambo ya dunia haya tumekuwa naye wakati wote. Lakini sasa tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Amen. Yes, my Lord. Kwanza hayo bila uoga, bila hofu, kwa sababu ni yako, ni urithi wako. Amen. Amen. Hallelujah. Naona ukijua kaploti kako hata kama watu walijenga hapo, unaenda kwa ujasiri kwa sababu you have the title. Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Kama umekaa hapo miaka 20, it is yours. You can prove by the law. Now we can prove by the word. Amen. But the 70 seed is the bride inheritance. Amen. So hatuogopi mbele ya mashetani, mbele ya nguvu za giza, mbele ya mapepo. They are imposters. Wamezuia imani hii. Lakini the bride is coming. Amen. Elisha aliinuka with the word. Amen. Mbona Elisha hakufanyisha neno kazi wakati huo wote? All the time he was with Elijah. Lakini haikuwa wakati wake. Kweli. Kweli. Nakumbuka Elisha hangefanyisha hilo neno kazi wakiwa na Elijah. Kweli kabisa. Kwa sababu ndugu Branham anasema Mungu kila wakati hakuagi na manabii wawili pamoja. Kweli kabisa. Unaona? Bibi harusi naye hangefanyisha hilo neno kazi nabii akiwa hai. Kweli kabisa. Ndugu Branham lazima angeondoka. He had to decrease. Amen. And the mighty angel had to increase. Amen. Sasa mula malaika mkuu ako wapi? Anaishi ndani ya moyo wa bibi harusi. Hallelujah. I am the vessel. You are the vessel. And he is using it. Amen. Kumbuka hilo vazi ilikuwa Elijah angevaa. That was his mantle. Kweli. Vazi. Na tumepata hilo vazi la neno, ahadi yake. Sasa tumevikwa haki hiyo. Amen. Haki ya imani kwa ufunuo. Tumevikwa. That hiyo vazi. Vazi la harusi. Tumelipata. Hallelujah. Amen. Na tumelipata kwa nani? Kwa huyu malaika mkuu. Kwa sababu ndiye Bwana amesimama katika mlango wa ufunuo. Amen. Ukiingia unapewa vazi. Nikiingia nikapewa vazi. Kwa sababu ilikuwa sheria. Mwenye harusi akisimama katika mlango wa nyumba ya harusi. Wageni wakija wakiingia wanapewa vazi. Amen. And the Lord Bwana mwenyewe amekuwa katika mlango wa ufunuo. Kumbuka yeye alisema I am the door. Hakusema I was with brother Branham. Hakusema I will be. I am the door. Leo. Si yeye jana. Na si yeye future. Yeye leo. He is the door. Hapo ndipo malaika mkuu amesimama. Na ana imani ya unyakuzi. Ikiwa vazi kwa yeyote mwenye angetaka. Mlango. Yeye ndiye mlango.
Kwa hivyo ufunuo wote bibi harusi atapata kuhusu muhuri wa 7 lazima apitie katika mlango huu. Hallelujah. Amen. The Lord bless you. Amen. Amen. Anza hapo kama ni